Chamge. Chamge. Happy New Year. Bomet hamjambo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa na rais wetu kwa mambo ya maendeleo. Unajua rais tulipokuwa hii Bomet wakati ya kutafuta kura. Tulikuwa tukija mkutano iko kelele kidogo kidogo hapo nikafikiria hakuna kura. Siku ya kwenda kwa ndebe kura zote kwa rais William Ruto. Nikaheshimu nyinyi sana. Na sisi tumekuja hapa na rais kwa mambo ya maendeleo kwa sababu mnajua nyinyi watu ya Bomet ni waangwana. Huyu rais kwa miaka 5 mlimpatia yeye nafasi azunguke Kenya, ajitetee, ajulikane, watu wamuelewe, wakampenda, wakamchagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo sasa amepata nafasi ya kurudi nyumbani kusukuma maendeleo. Si amefanya vizuri? Na mimi nikiwa pale mlinipigia kura mkipigia rais, ndio kweli? Mliona jina yangu pale na picha? Mimi kazi yangu naielewa. Ile kazi mlipatia mimi ni kumukinga na kubunjuga huyu kiongozi wetu. Si ndio? Mtu yote akicheza na yeye mimi naweka yeye chini. Si ndio? Na mimi nasema mtu ya kucheza na huyu rais wetu aliona mimi usiku anijui vizuri. Na ndio unaona akienda ngambo ananiwachia Kenya mimi nachunga mpaka siku anarudi ninaenda airport namwambia chukua Kenya yako uendelee. Niendelee nisiendelee? Na ile kazi rais amenipea mimi nangangana naye. Mambo ya majani chai tumefanya mabadiliko. Na mwaka huu mtaoja mambo ya bonus itakuwa juu kuliko miaka ingine yote. Pia mambo ya kahawa tunaendelea, mambo ya maziwa tunaendelea. Na sana sana huyu rais aliamua hawezi kubali akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya vijana wetu wausiwe sumu ikisemekana ni pombe. Na ndio tumeingilia mambo ya pombe ile baya tumefunga. Tuendelee tusiendelee? Hapa Bomet ilikuweko hiyo pombe baya? Ilikuweko? Mumefunga? Tuendelee kufunga? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana na mimi nitakuja kwa sababu kuna mambo mengine ile dogo dogo hapa ya nyumbani. Unajua huyu ni rais wa Jamhuri ya Kenya anachunga Kenya nzima. Kuna mambo yetu ile ya hapa Bomet ya watu wetu. Mimi nitakuja tuongee masaa ya jioni jioni ile maneno haitakikani julikane na kila mtu. Mketaka nikuje? Tuongee mchana ama tuongee jioni? Tuongee mchana ama tuongee jioni? Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Harabe! Harabe! Wacha nione watu ya UDA, watu ya UDA, watu ya UDA. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya. Wewe Murkomen tuambie mambo ya barabara hapa Bomet.